Bwana Yesu asifiwe. Salamu nyingi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante sana kwa sababu ya kuweza kuingia katika platform hii yetu ili ukaweze kusikia neno la Mungu. Naamini ya kwamba Mungu wangu na Mungu wetu ataweza kutubariki pamoja. Tumekuwa tukiongea kuhusu ubali ambapo Bwana anatupeleka, na ninaamini kwamba umekuwa ukinifuata vyema kupitia yale mahubiri ambao Bwana amekuwa akituletea. Na ikiwa labda hujaweza kuyapata, unaweza kutumia our contacts na tunaweza kukutumia kila ujumbe ambao umepita pale mbele na ukaweze kukufikia ili ukaweze kufuatana vizuri. Tuendelea hapo kugojea kwamba makanisa yaweze kufunguliwa. Tutaendelea kuwafikia na kufikiana moja na mwingine kupitia kwa hii program na kupitia kwa hii platform, na tunaamini kwamba Mungu atazidi kutujenga na kututenda mema. Siku ya leo, Jumapili ingine jema, ningependa uandamane pamoja nami katika kitabu cha Kutoka. Kutoka ni Exodus, mlango ni wa 14. Tusome pale kuanzia mstari wa 11. Nisome mistari kidogo, alafu tusikie vile Mungu wetu anasema nasi siku ya leo. Biblia inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hakukuwa na makaburi katika Misri, ukatutoa huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kutoka katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulikuambia huko Misri tukisema, tuache tutumikie wa Misri, maana afadhali kuwatumikia wa Misri kulifo kwa kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnao waona leo hamtawaona tena milele. Amen. Basi neno la Bwana dilo hilo, naye Bwana akabariki neno lake takatifu. Siku ya leo, kwa uwezo wa Bwana na kwa neema yake, ningependa tushiriki nawe neno juu ya kuwa na mawazo ya lengo mpya, ama new level mindset. Having a new level mindset, yani kuwa na mawazo ya kiwango kingine, ya mahali pengine, kwa sababu ndio umekuwa ujumbe ya kwamba Mungu wetu anatupeleka mahali pengine. Yani he is taking us to a new level. Anatutoa mahali ambapo tumekaa na anatupeleka mahali pengine. Kwa hivyo lazima sasa tuanze kuandaa mawazo yetu, tuanze kuandaa fikara zetu kwa sababu ya mahali hapo pengine ambapo Mungu anatupeleka. Basi somo letu la siku ya leo, twaona ya kwamba wana wa Israeli Mungu amewaokoa kwa mkono hodari, na akawapeleka na akaja pamoja na wao, na wakajikuta ya kwamba wako pale katika bahari la Shamu. Kama vile unajua hii habari vizuri kwamba walijikuta wakiwa katikati ya bahari, na nyuma yao Firaoni pamoja na jeshi lake walikuwa wamewafuata. Na basi wakamlilia Musa, wale wana wa Israeli, na wakaanza kuteta kama vile tumeona kwenye yale maandiko. Ukweli wa mambo ni kwamba Mungu aliwapitishia hii njia kwa sababu alikuwa anataka awapatie an experience. Alikuwa anataka awaonyeshe jambo fulani ili waweze kuondoa mawazo ya zamani, mawazo ambao wanayadhihirisha mahali hapa wakati walijikuta kwenye shida, na wawe na mawazo mengine ya kwamba sasa wameingia level ingine. Sasa wametenganishwa na wa Misri, wametoka katika inchi ya utumwa, na sasa wameingia
katika levo ingine pamoja na Mungu. Kwa hivyo, sio kwamba walijikuta tu ghafla wakiwa kwenye, kwenye bahari la Shamu. Mungu mwenyewe ndiye aliwapitishia ile njia, kwa sababu alikuwa anataka the experience of the Red Sea iwe ya kwamba imeleta mabadiliko. Kuna kitu ambacho imeleta katika maisha yao yote. Kwa hivyo ndipo tunaona ya kwamba Mungu akawapitishia mahali pale, kwa sababu Mungu alikuwa anataka waweze wakamwamini, waweze wakajua ya kwamba now he is the one who is in control. Ama kwa njia nyingine ni kama Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba sasa nyinyi relax, msiwe na wasiwasi, msisumbuke hata kidogo, nyinyi mrelax na mtulie, kwa sababu sasa mimi ndiye nitawaongoza, ndiye nitakuwa pamoja nanyi na nitawafikisha katika nchi ambapo ninawaita. Lakini tunaona ya kwamba watu hawa walikuwa na shida moja, mawazo yao. Na hii ni shida ambao katika Biblia mzima utaona ya kwamba wana wa Israeli walizidi kuendelea kuwa na mawazo ambao hawakuwa wanaweza kumuamini Mungu. Hawakuwa na mawazo ya kuona matendo ya Mungu na kumuamini kwamba aliyewaokoa kutoka mikono ya Firauni pia ndiye ataweza kufanya njia katika bahari la Shamu. Mambo haya ni mambo ambao wana wa Israeli hawakuwa wanaweza kuunganisha vizuri. Na kwa hivyo wapendwa, hata nasi ikiwa tunaingia kwa levo ingine, lazima mawazo yetu yakaweze kuandaliwa for the new level, for the new level operation. Na kwa hivyo mawazo yetu lazima yafanyiwe kazi. Ukitazama maisha ya wana wa Israeli, shida moja kubwa ambao walikuwa nayo, ile mentality ya kuwa kwamba walikaa katika utumwa miaka mingi. Katika Biblia inaonyesha ya kwamba kama vile Mungu alikuwa amesema walikaa kama miaka 400 wakiwa watumwa. Kwa hivyo hiyo ni miaka mingi sana. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba vizazi zilizaliwa kwenye utumwa wakajikuta katika utumwa, wakapewa historia kwa babu yenu ama wale walikuwa wakubwa wenu walikuwa watumwa hapa. Kwa hivyo hawakujua maisha ingine, walijua maisha ya kuwa watumwa. Kwa hivyo kubadilisha hayo mawazo ndio ilikuwa kazi kubwa ya kutoka mahali pale. Na hii uanga shida kubwa sana hata kwa sisi pia watu wa Mungu. Wakati ambapo Mungu anasema ninataka kufanya jambo mpya katika maisha yako, nataka kukutoa hapa nikupeleke mahali pengine, yale maisha unaishi ninaweza kuyabadilisha na nikupatie maisha mengine mazuri. Wakati mwingine tunawaza mambo haya na tunaona ni kama ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu tumejikuta katika hali ya kulemewa, tumejikuta katika hali ya kung'ang'ana, tumejikuta katika hali ya kutokuweza kwa muda mrefu. Na kwa hivyo tunafika mahali tunaona kama haiwezekani. Lakini siku ya leo wapendwa, ningependa kusema ya kwamba kile kinahitajika ni tutazame mawazo yetu. Tuangalie vile tumekuwa tukiona mambo katika mawazo yetu. Kwa sababu tukibadilisha mawazo yetu, tutaweza kuona mkono wa Bwana katika maisha yetu na tuweze kuona matendo yake. Hallelujah. So what we are saying ni kwamba we have allowed our mind yaweze kutuambia ya kwamba kuna mambo ambayo haiwezekani, kuna mambo ambayo haiwezi katendeka. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba tunakuwa na limitation, yani tunakuwa na mambo ambayo yametufunga kwamba hatuwezi tukapiga hatua ama tukaweza kwenda mbele katika mambo yale tunataka kuyafanya. So what we are saying is that we have made so many mistakes in our lives, na tunakuta ya kwamba tunaona ni kama
zile mistakes tumefanya, hatuwezi tukafanya jambo lingine mzuri. Yani tumejikuta ya kwamba doto zetu na mambo yale ambao tulikuwa tunaangalia ya kwamba tutayafanya ni kama haitawezekana. Na haya yote ni mambo yale tunajiambia sisi wenyewe kwamba haiwezekani. Tunaona kama maisha yameshindikana na haiwezi kaenda mbele. Hivi ni vile tu tunajiambia na mawazo yetu. Lakini kuna vile naye Mungu anasema. Na ikiwa mawazo yetu wapendwa yatabadilika, lazima tuondoe yale tumekuwa tukijiambia sisi na tulete vile Mungu anasema. Kwa hivyo our minds are transformed wakati tunaondoa our ideologies. Tunaondoa vile tuliambiwa, vile tulikuta watu wakisema, vile tulikuta watu wameamini, na tuanze kujaza mawazo yetu na vile Mungu yeye mwenyewe anasema juu yako na anasema juu yangu. Wakati tunalichukua neno la Mungu na tunasimama na neno la Mungu, haijarishi vile mambo yanaonekana hapa na pale, kwa sababu neno la Mungu wapendwa lina nguvu ya kubadilisha mawazo mengine yote ambayo yamekuwa yakija katika maisha yetu na kutuzuia tuweze kuona vile Mungu anataka atuweze kuona. Inasemekana ya kwamba kaburi ya maisha mengine mapya ama hatua ingine ya juu, hiyo kaburi ya hayo mambo ni wakati ambapo tunakubali mambo yale ya kawaida. The tube of extraordinary, we say that it is ordinary. Yani unakuta ya kwamba wakati ambapo tumezoea maisha yale ya kawaida, hakuna wakati tuta experience the extraordinary. Lakini wakati ambapo tunakubalia mawazo mapya katika maisha yetu, utakuta ya kwamba makubwa na mazuri yataweza kutendeka katika maisha yetu na tutaweza kuona makubwa ambayo Mungu anafanya. Kwa hivyo the Red Sea experience ilikuwa iwatenganishe, wakuti ya kwamba wamefuka daraja, wametoka upande moja wameingia mwingine. Ndipo Mungu akawapitishia katika bahari hili la Shamu ili waweze kuwa ya kwamba kuna maisha walikuwa wanaishi na sasa wameacha. Ni kama vile Paulo alikuwa akiwaambia watu wa pale Korinitho, anawaambia ya kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu, yeye amefanyika kiumbe kipya. Ya zamani yameondoka na sasa ni mengine mapya yamekuja. Na haya Paulo akiyasema alikuwa anaingiza hata mawazo mawazo pia nayo yawe mapya. Isiwe ya kwamba tumebadilisha maisha lakini mawazo bado haijabadilika, kwa sababu hii ndio ilikuwa shida ya wana wa Israeli. Ndio wametoka Misri, lakini katika mawazo yao, ukiangalia mazungumzo yao, walibebana na Misri ndani yao. Na hii kitu ya kubeba uMisri katika mawazo yao ndio kitu moja kubwa iliyowasumbua katika safari, na ikawa inawafuta nyuma na ikawa inawazuia wafanyike kile Mungu alikuwa amewapangia waweze kufanyika. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo mipango ya Mungu juu yako na juu yangu ni makubwa. Yale Mungu ambapo ananena juu yako na anasema anataka uwe na niwe ni mambo makubwa. Ukitazama katika Biblia, alikuwa anaambia Musa, ambia Firauni aache watu wangu waondoke waende wakanitolee dhabihu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka watu watoke utumwani waende wawe makuhani, from being slaves to becoming priests of God. And the Bible says that we are priests and we are also kings. So they were being taken from the level of being slaves to become priests and kings. Kwa hivyo ili wafanyike makuhani na wafanyike wafalme, lazima wapendwa watu hawa wangebadilisha mawazo yao. Pia nasi siku ya leo mawazo ya Mungu juu yetu ni makubwa, na ikiwa tutafanyika vile Mungu anataka tufanyike, lazima mawazo yetu yaweze kubadilika. Na mawazo yakibadilika,
wakati ule ndio utakuta ya kwamba kuna mabadiliko ambayo ni dhahiri ambayo yataonekana. Na kwa hivyo changamoto langu kwa yeyote ambaye ananisikiliza siku ya leo ni kwamba Mungu haja tuita tuweze kubread in kwa ile environment tumejikuta ndani yake. Yani Mungu anataka ya kwamba we stand out, tuwe ya kwamba sisi ni watu different, sio kama wale wengine. Kama vile Paulo anasema katika Warumi kwamba tusifananishe mambo yetu na mambo ya dunia hii, kwa sababu sisi ni watu wa kipekee. Na kitu kimoja ambacho kitaleta tofauti ambayo itakuwa dhahiri, yani utofauti ambao utaonekana, sio kwamba tuna ushuhuda wapendwa. Watu wametoa ushuhuda, watu wamekuwa watu ambao wanaongea mambo haya tunaongea, lakini kile kitu kikubwa ambacho hakionekani ni matendo ambayo yanaandamana na vile mdomo unasema. Mabadiliko ambayo iko dhahiri, mabadiliko ambayo ni ya kweli, ambayo inaweza kuonekana katika maisha ya mtu wa Mungu, ili kwamba hata watu waseme ya kwamba na huyu mtu wanapelekana na Mungu. Ni wakati ambapo mawazo yako na mawazo yangu yanafanyiwa kazi. Tuache kujiona pale tumefika, tuanze kuona ya kwamba kuna makubwa Mungu ametuitia. I'm telling you today, you can become better than you are right now. You can go far. You can achieve more. You can become all that God has planned for you to become, if only you can allow the Spirit of God to work on your mind, to transform your mind, and to give you the mind of God, the mind of Christ, so that you may become all that God has planned for you in your life. Hallelujah. Kwa hivyo, tunaona ya kwamba, hao watu walikuwa na limitation nyingi sana katika maisha yao, kwa sababu Mungu anaongea, wanashindwa kumuamini kama Mungu katika maisha yao. Na kwa hivyo ningependa wewe pia wakati huu unanisikia ujumbe huu wa siku ya leo ya kwamba uangalie sana katika maisha yako. Ona ni mambo gani ambao yamekuwa kizuizi chako wewe kuweza kuondoka pale ambapo umekwama. Miaka imetembea mpendo wa dugu, na unakuta ya kwamba ni kama tunapiga mark time pale, hakuna mazao yanaonekana, hakuna hali ya kwenda mbele, hakuna hali ya kusharisha neema katika maisha yetu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba tumetambua vizuri ni mambo gani haya ambao yanazuia twende. Iwe unajua kuna watu unakuta ya kwamba shida yao kubwa ambayo inawasubua ni watu, mambo yale wao ufikiria na wanaona ya kwamba ni kizuizi cha wao waende mbele, ni kwa sababu wanajali sana vile watu wanasema. Yani kwa hivyo all their fears and the things that don't kile kinawazuia waende sio kwamba ni kitu fulani, ni watu. Wanajali watu wanasema nini, wanajali watu wanafikiria nini. But I want to tell you today, people are so busy to be concerned about your issues. Wewe ndiye unadanganya ya kwamba ati kila wakati watu wanaongea mambo yako. Mpendwa, hata wewe mwenyewe jiangalie, what do you have hicho kinafanya watu waache mambo yao kwamba washughulike na mambo yako? Kwa hivyo inakuwa ni udanganyifu wa shetani kwamba ati kila wakati wewe unafikiria people are talking about you, people are concerned about you, people are always looking after you. Ukitaka kwenda mbele, wachana na mambo ya watu. Unajua kuna watu ambao wanatishwa sana na watu, na unakuta ya kwamba shetani najua ya kwamba wewe unaogopa watu, na ndipo unakuta ya kwamba kuna watu waliambiwa na mtu mmoja ya kwamba watu wanasema hivi, wakaja wakaambiwa ya kwamba watu wanasema. Na ukikuta watu wakikwambia ya kwamba watu wanasema, wewe ujue ya kwamba hakuna watu wanasema. Huyo ambaye anakuambia watu wanasema, yeye ndiye anasema.
Kwa sababu uliza swali hili mpendwa, watu ni akina nani? Hao wanaitwa watu, huanga ni akina nani? Na unakuta kwamba watu wengi hawaendelei mbele kwa sababu ya kuogopa watu. Na ni watu ambao hawana majina, na ni watu ambao hawajulikani kwao. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa katika jina la Kristo Yesu, ikiwa changamoto yako kubwa ambayo inakufunga katika mawazo yako, inakuzuia uondoke na uwe kile Mungu anataka uwe, ikiwa ni watu, ujue ya kwamba lazima siku ya leo katika jina la Yesu ujikwamue, in the name of Jesus. Ingekuwa ni watu wapendwa tuliogopa, hatungekuwa tumefika ubali ule tumefika siku ya leo. Lakini kwa sababu ya kujua ya kwamba ambaye ametuita, ambaye ametupatia jukumu hili ni Mungu, kwa hivyo unakuta ya kwamba wamuamini Mungu, wataka kwenda mbele katika Mungu, iwe ni mahali umetoka. Gideon yalikuwa pale anaitwa na Mungu, enenda ukaukomboe watu wangu. Anasema ya kwamba Mungu unanijua, mimi ni mdogo sana kwetu, na familia yetu ndio ndogo sana, kwa hivyo siwezi. Kwa hivyo alikuwa na visababu za kwao. In the name of Jesus. There are so many people today I'm talking to right now in the name of Jesus. They can never become what God wants them to become. Kwa sababu wamefungwa na kitu ambacho kinawaambia ya kwamba ni watu duni, ni watu ambao hawajulikani, ni watu ambao hawana mwelekeo, hawana mtu wa kusimama na wao, hawana sifa. I want to tell you today in Jesus' name, ikiwa uko na Mungu, wewe uko mbele. Ikiwa uko na Mungu, unaweza fika mbali. Kwa hivyo vikwazo ambazo zinakuzuia uweze kumuaminia Mungu mambo makubwa juu ya maisha yako, hiyo inafunga mawazo yako. Inakuambia ya kwamba katika familia yenu mko hivi, angalia historia ya kwenu, mmekuwa hivi na hivi na hivi. Mawazo kama hayo sio mawazo ya Mungu katika jina la Yesu. Lazima you must overcome those kind of mights in the name of Jesus. You must overcome them in the name of the Lord. Mungu haangalii mambo yale wa binadamu, yeye huangalia. Mungu haangalii, kwa sababu unakumbuka ya kwamba hata wakati watu walisikia ya kwamba Yesu ametoka Nazareti, walikuwa nasema ya kwamba ni kitu gani ya hicho ambacho chaweza toka Nazareti, kwa sababu lile jiji la Nazareti lilikuwa na sifa mbaya. Hakukujulikana kwamba kunaweza toka nabii mahali pale. Lakini Yesu mwana wa Mungu aliyeokoa dunia mzima akatoka pale. Kwa hivyo usijifanye mtu duni kimawazo yako, kwamba umetoka mahali fulani, umezaliwa hivi, labda hata hukusoma. Wapendwa, wacha nikwambie, mambo yale watu wa dunia huangalia, Mungu wetu huwa haangalii. Kile kinatakikana ni umwamini Bwana katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo you need a change of your mind in the name of Jesus. Mawazo yako yafanywe upya. Mawazo yako yaondolewe uoga. Mambo yale wewe huogopa, mambo yale wewe unatazama, unaona ni kama you can't fulfill your life dreams. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda umesonga. Unatazama miaka yako, unaona ya kwamba ulikuwa umepanga katika kalenda ya maisha yako ya kwamba ukifikia umri fulani utakuwa umetenda ABCD. Lakini sasa miaka yamesonga na unakuta ya kwamba ndoto zako hazifikii. Wewe unaona ni kama yameshindikana, hakuna kitatokea. I want to tell you today in the name of Jesus kwamba Mungu ambaye tunamwabudu, yeye ni Mungu wa nyakati, yeye ndiye who control time ya maisha yetu, na ndiye akona kalenda ya maisha yako. Na ikiwa aliongea kwamba atakutendea, yeye sio mwanadamu kwamba akaongee uongo katika jina la Yesu. In his own time he'll do it in Jesus name. Aliyemtendea Abrahamu akiwa amesonga miaka, lakini kwa sababu hangemdanganya akampatia mtoto na akambariki. Hata wewe pia Mungu yule, kama vile nimekaa nikisema, he is the same yesterday, today and forever. Na ikiwa alisema ya kwamba atakutendea, usife moyo ndugu yangu, in the name of Jesus. Our God will do it in Jesus name.
Hallelujah. So, remove all the barriers in your mind. Ambazo zinasimama kati yako na pale Mungu anataka kukupeleka. Our God is calling you yoda. And between you and where God is calling you, unaona ya kwamba kuna vizingiti nyingi, kuna roadblocks nyingi katika ile barabara. Tunasema ya kwamba, if where you are going is important, there will always be roadblocks along the way. Kutakuwa na changamoto hapa na pale. Ukipata roadblock kwa jia yako, ya pale unaelekea, roadblock sio ya kusema ya kwamba, you turn around, you go back. Apana, inasema ya kwamba, you press on. Kwa sababu pale unaenda, pana baraka tele, pana mambo makubwa ambapo Mungu anakuitia. If where you are going is not important, there will be no any resistance where you are going. So resistance in our pursuit to our destiny ni ishara ya kwamba kuna mambo mazuri ambao Bwana ametuwekea. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo, may the good Lord help you and help me that we may change our mind. We may put our mind into the workshop of the Holy Spirit. Ili tufanyiwe kazi, mawazo yetu yabadilishwe kwa utukufu wa jina la Baba. So I want to, your mind to start changing. Start seeing the greatness of God. Start seeing yourself, God working with you. Start seeing your dreams coming true in the name of Jesus. Hallelujah. May the good Lord bless you. May the good Lord be with you today. May he help you now as you keep on meditating about this word for today. Kwamba kuna mambo makubwa ambayo yanaja katika maisha yako. Bwana akubariki sana. Bwana akitupa muda tena, tutaendelea na somo hili la siku ya leo. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nasema ni asanti kwa ambaye amenisikiliza. Baba, umetuambia ya kwamba kuna mahali unatupeleka. Lakini umesema ya kwamba lazima mawazo yetu yakaweze kubadilika. Naomba na msikilizaji wangu ambaye ulikuwa umepea nafasi akaweze kulitegea neno sikio, kwamba neno hili la siku ya leo litakoroga maisha yake, na kuanzia dakika hii atajipeana kwa neno lako na kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, ili mawazo yakaanze kubadilika. Kukiwa na vikwazo zimekuweko, dakika hii tunasema ya kwamba zile vikwazo zikaanze kuyeyuka na kuondoka, na ili mtu wako kwa uwepo wa Roho Mtakatifu akaangaziwe katika mawazo yake, akaanze kuona mbali na pale ambapo unampeleka. Kukiwa na mtu ambaye ananisikiliza dakika hii na akona hitaji lolote, akona jambo amesimamisha, Jehova nakuomba kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, kwamba ukamtendee dakika hii. Fungua milango, ponya mtu mahali pale, inua mtu mahali pale, fanya miujiza, na ili ushuhuda ukasikike ya kwamba watu walisikiliza ujumbe huu, nawe Bwana ukawatendea. Twakusifu na twakuinua kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na atakuamini. Amen, amen. God bless you. God bless you and be with you. Amen, amen.